minna, miongoni mwetu binadamu, kulla yaumin khamsa maratin, malaika wa mauti kila siku anamwangalia mja wa Mwenyezi Mungu mara tano. Mara tano. Siku alipokwenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kumkagua mmoja katika masahaba wake yuko katika sakaratil mauti, kufika ndani kiutume, alimkuta malakul mauti kishafika. Mtume kachelewa kufika ndani, kashafika mtume. Alolifanya, alimuomba malakul mauti, kun bihi rafiqan, kama ushafika malakul mauti, muda wa mfuasi wangu ushafika, nalokusihi ni kwamba kuwa kwake mpole, kuwa rafiki, kuwa laini. Malakul mauti akamjibu mtume mzimu, akamwambia ya Rasulullah, tib nafsan, toa nafsi yako, fa innani rafiqun bikulli mu'minin, mimi ni rafiki na ni mpole wa kila mu'min. Na nitapenda nikufahamishe ya Rasulullah, mimi hani babaishi mtu wala hamdanganyi mtu, kwa sababu namjua binadamu kuliko anavyomjua mmoja wenu mwanawe aliyomzaa mwenyewe. Kwa nini namjua hivyo? Kwa sababu kila siku ninamwangalia binadamu usoni mara tano, kila ikiadhini wa sala huwa namtazama, namwangalia, je, ushakwenda kuswali au bado? Akenda kuswali, sura yake ina alama maalumu, wanamjua kisha swali na wanamwambia kwamba congratulations, hanian laka, mkono wa furaha kwako wewe. Na kama kipindi kilimalizika mja hakuswali, wanamwambia tutaonana siku nitakayotumwa kuja kutoa roho yako, utanjua mimi nani siku ile. Na Mwenyezi Mungu anasema wanaziati gharqa, na hapa kwa malaika wanaozichuna roho za watu wabaya kwa vishindo vikubwa, lakini wanashitati nashta, na vile vile nawaapia malaika ambao watakuwa kitoa roho za watu wema kwa upole na taratibu kabisa. Mtume anaambiwa na Mola wake, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, laiti ungeona Muhammadi wewe, wakati ule malaika wanatoa roho za makafiri, ungejua kuna mambo. Lakini nitakuhadithia kwa ufupi tu, ni kwamba yadhribuna wujuhahum, malaika wanapiga kwa nguvu za kimalaika kwenye nyuso za watu wabaya, wa adbarahum, na migongoni vile vile, wadhuku adhab alhariq, huku wanawasimanga kwa kuambia anzeni kuonja sasa hivi adhabu ya kuunguza moto kabla mjafika akhira bado. Hiyo ndiyo hali na waja wema wa Mwenyezi Mungu. Malakul mauti anakwenda kwa polepole, kwa ustaarabu, na alama ya mwanzo ni kutoa salamu kwa mja mwema, salamun alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu فابشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ونايندوا بأمبه نملايكا وموتي كالصورة مبالي نكتبيا مبالي مبالي. Wako wanaoendea kwa ghadhabu na wako wanaoendea kwa taratibu kabisa. Malakul mauti yanduru fi waji kulli wahidin minna, hivi tufahamu kwa malaika wa mauti anaangalia kwenye uso wa kila mmoja miongoni mwetu, kulla yaumin, kila siku, khamsa maratin, mara tano. Wa malakul mauti kama akhbara alhabibu almustafa, na malaika huyo wa mauti kama alivyotoa habari yule kipenzi cha Mwenyezi Mungu mteuliwa, anasema yaarifu kulla wahidin minna, anamtambua kila mmoja miongoni mwetu, akthara, anamtambua kwa vizuri zaidi, mimma yaarifu linsanu waladahu, kuliko vile anavyojua mwanadamu kumtambua mwanawe. Basi malaika wa mauti anatujua zaidi.